baada ya tukio kubwa kutokea kwenye mkoa wetu au wilaya yetu, nadhani wote mnalijua, wasanii wakubwa na mbalimbali, nimepewa hizo hela nije kumpa yule mtu aliyopigwa kwenye kasino omba. Je, ataikataa hii milioni 30? Nimeambiwa mimi nimletee barozi. Kwa hiyo anaosikia tangazo hili na anaoniona, ajaribu kumwambia rafiki yake aje ofisini kwetu kwa Isa Tambu, nije kumpa milioni 30 hii ya pole ya shingo. Tumiona leo kapimwa shingo. Shingo imeteuka. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo kwa yule ndugu yetu aliyopigwa, hela zake hizi hapa, mimi nishapewa. Shingo irudi tena kama mwanzo alivyozaliwa. Maana hela ndo kila kitu. Naona hizi hela zikimfikia tu shingo itakaa sawa. Na ataacha kuomba. Na uache kuomba omba, ndio maana unapigwa kwenye makamali. Shinda kule Wasafi ulikoajiliwa. Sawa. Na hizi hela ukikupa usirudie tena, ukome. Sawa. Bado wenzio tena wawili, hatuwataji majina. Sawa. Bado wenzio hawa wawili, wapewe disiplini kama wewe. Na bahati yako. Mzee alikuwa anamwambia kichwa au jicho. Na hapa ipo. Wewe utaitumia. Hela yako hii hapa, sawa. Naomba ufute kesi polisi. Hela yako hii hapa mapua, futa kesi polisi. Milioni 30. Tusamee basi. Tulijua kaa tuko jimu, kumbe binadamu mwenzetu. Tuko jimu. Maka lile tumbo tukajua tuko jimu mbegi. Kumbe binadamu mwenzetu.